Makamu sio tu tumefiwa na daktari wetu lakini tumefiwa na baba yetu mlezi wetu mtaalamu wetu mshauri wetu na kiongozi wetu Mwanangu Mwankemwa alijiunga na Azam FC wakati klabu ikiwa ndogo kabisa ikiwa haina mifumo mizuri kwa tiba za wachezaji wetu na alipofika akatengeneza mfumo mzuri wa tiba na hadi sasa sisi ni moja ya vilabu mfano kwenye tiba za wanamichezo wetu kuanzia siku ya kwanza mchezaji anaposajiliwa hadi anapoanza kuitumikia timu amefanya makubwa sana ambayo kuondoka kwake kumekuwa pigo kubwa sana kwetu lakini ile alama aliyoacha itatufanya tusitetereke kwa sababu ametengeneza msingi imara ambao nyumba ya tiba ikijengwa juu yake haitokuwa na matatizo yoyote katika siku zinazokuja. Tunashukuru kwa utumishi wake kwetu na hakuna mambo mengi sana ambayo tunaweza kumuelezea zaidi ya kushukuru utumishi wake kwetu na kumuombea kwa Mwenyezi Mungu amweke katika sehemu katika mahala pema peponi huko anakwenda. Amina. Sisi kama klabu tumewasiliana na familia kuhusu mchango wetu na tutaendelea kuwa na familia katika sehemu yoyote ambayo inahitajika sisi kushiriki na kufanya mambo yaende katika shughuli hii nzito. Tunatoa pole kwa familia na familia binafsi ya marehemu lakini familia ya michezo kwa ujumla na familia ya Azam Football Club.